Njali la basuza wako ya kutizime cha kualisi lejo mgaga duwe kilubi gabake dekwe kumamu mwili ni wakala maduka agawe ni wanda kungudonga walika nila wagoro. Wagade uri ya mswiti masikiwe chizime jino ngai walusulamu ewe yudi kasasa ni wateka mtenti kwa mwono kusulamu ewe njene ipira ngapasi zizebi duko kuhita wo. Siwa kalipakune kiyo yudika mchivuga wadenga kulia polisi ya mini polisi mpija Emmanuel kizizi ako okubaka kanyanga botele le kate kuna sisi nakawa wapi mbakiwa mbakiwa kina matri kina toile kina ajibu chito chito mbele tutakasira kwa ilanga posuzi bawa nikipari wa muo nuwako gire visongu kwa jomka dwefu pega na nyisi zime chino kungiri ya baisamu mbege chizime cha chichafu chisoka chizime cha rubega tichime na kuma sanyarazi echo number 2 tukolera mu myala wati o tuongeza nga sete musajja kwa tumazeke mirembe okuzwe mbala zaidi kubitwe murugu nyakuliko ejo kubongeza sente zo pangisa tibaje mu mbira ngabuli duka balingiza mtu ala 15 neza kusasiro ya bisere byo kutege kitinga kasende na yongeza rent tuko ye mbera tiyombi ya yongeza sente kuri ipande sasule milioni amtade ku milioni mu kitundu azasule milioni 2 amtade ku milioni 2 kitundu echo waliyo kirabye ko ndiza mu 7 ya kitimbe che ndiza mu 7 ya kitimbe che Uba, dumida polisi ya CPS jizu wa kalikato se Ilana la gila, basi uziba kwe mkubo Abali kwa jisa basa uloku hita Sasa ya tize zisi vile Mwabela wa mwusiri ya Era Chisipe ngachi na mtuwa kugama Tachiri na leadership Chisipe na chisipe cha kumane kinga Kote ya uye mbibu kwa gala kutuweze chizu Mwaka likate gizani polisi ya kiziza kwa takando mkagalubega Konsongen ilangati isonga zino Zingi sidiwa mwakuri ya polisi mkambala sauti Geoffrey Kahebwa Okusolo kwa kanyibira Mafia sewatu kwa bubo Neburi ya mbuyo ni wakusakiri kuri ino Rawkede TV.